Awali ya yote kwa tunashukuru makocha. Unapoongelea makocha bora wa ligi, sio kwamba tunaongelea benchi la ufundi, tuongelee makocha. Yanga wana kocha. Yanga wana kocha. Alianza kwa kujihami kwenye mchezo, baada kuangalia wapinzani wao dhaifu wao, akasema mechi mimi na matokeo. Akatoa watu akatia mawe, shuhuri umeiona. Dakika ya mwisho watu watatafuta maturubai wazibe nyavu, maana zinyavu watu wanataka kuzichana. Ni kwanza kuchanika na shughuli umeiona. Kwa hiyo sisi mechi yetu kwa tushamaliza, tunakuja hapa, tunakuja kufanya nani? Tunamaliza dua ya mwisho, watu wanapiga mchele, tunapiga fati ya shughuli imeisha, tunamsubiri mtoto. Hemu tuzungumze sasa hii ya mtani sasa. Yeah. Mtani simemwona kampiga bingwa hapa? Mtani sio kampiga bingwa, mtani shughuli anayo. Kivipi? Mtani shughuli anaye. Mtu anayekupa upige jicho ngumi moja, jicho la kulia huko, jicho la kushoto kalifumba, na maana yake. Maana yake inakuwa ni hivi, utaenda kuiona kule sasa. Jicho la kushoto linaona vipi? Yaani mtani kapiga ngumi jicho la kulia, afu mtu kaficha jicho lake la kushoto namna hii. Kwambie piga huko. Piga jicho hili tu. Kwa hiyo shughuli utaenda kuiona kule. Bana kutoka kumekucha kumbe. Shughuli utaenda kuiona mjomba. Kule. Mwarabu sio mjinga. Ile mechi watu wanaiangalia huko, amevaa misuli na anatafuna tende tu namna hii. Watu wanahesabu hamsa, salasa. Watu wanaendelea shughuli, naenda mjomba ataenda kuona. Tusia tuongei sana. Si yako tushamaliza. Wana Yanga wamesema waongei sana. Shughuli ya Mwarabu, Mwarabu atawasaidia kumaliza. Bwana, yule Mwarabu uliyemuona yeye juzi yule hajaruhusu goli mechi sita mfululizo za kimataifa. Unajua Mwarabu sio mjinga, Mwarabu anatunza hazina. Kaja hapa kawa relax tu kwamba nyinyi chezeni mpira ila mjisaulishe. Kule kwangu mimi nikienda na wavuruga, na ndio maana nikakwambia kauli yangu ya kwanza. Mwambieni Mgunda abibe vibua vitangulize kwanza. Najua yapote hawezi kupita pale. Avitangulize na ungo. Mbona amengandiza vibua? Oh, kwani hujui? Watu wa kwanza kwa uchawi hapa Tanzania ni Simba. Na wamefika robo finali kipindi kile, wamekutana na mazuzu ndio wamefika robo finali. Sasa hivi ndio kwa wanaume. Sasa hivi ndio kwa wanaume. Sasa watafika mbali tuone. Hivi kama wakitoboa pale wewe utazungumza. Wanaanzaje kutoboa sasa? Wanaanzaje kutoboa? Na nini wanatoboa? Na nini wanatoboa? Tunza maneno yangu, wamekuambia kwamba ile kombe la watoto. Msimu huu kuja sio kaangukia huko huko. Tunza maneno yangu. Tuje hapa hapa kila siku. Asije akasema kombe la watoto. Tunamkumbusha, tunza maneno yao. Nishamaliza. Bwana bosi kwema? Kwema. Mzima kabisa? Mzima kabisa. Bwana si umeziangalia mechi zote mbili? Mechi zote nimeziangalia. Bwana kama mwenye msemaji wa Simba anasema kama ingekuwa ni masumbwi basi moja kwa moja wao wangepewa ubingwa siku ile ile. Yeye anaongea tu kwa sababu mtu akatazi kuongea. Mwache aongee, lakini kilichomkuta anakijua kabisa kwamba kitataka kumkuta nini. Kwani kule kuna nini? Anajua kabisa kinamkuta nini. Yani kipigo anachoenda kupigwa kule, wale jamaa wanamaliza mechi wanafurahi. Wewe unamwona mtu anapigwa goli moja anamaliza mechi anafurahi bwana? Wale Wydad wale? Anamaliza mechi anafurahi, kapungwa goli moja, anajua huyu anakuja nyumbani. Tena wanasema kabisa huyu acha atakuja nyumbani, wanaongea Kiarabu, huyu akija nyumbani huyu anakula tano, anakula nne, huyu anakula sita, huyu ndio kawaida yao. Wale kawaida yao mtu anapigwa nyumbani. Yaani wana kawaida hiyo, mechi zao zote wameshindia nyumbani kwao goli sita, goli tano nyumbani. Lakini nyendo mko msema hapa Simba anakufa tatu. Tulikuwa tunasema ndio Simba anakufa tatu kutokana na wale jamaa. Ila Simba yeye kutokana na kazi zake karata zake vizuri, kweli kashinda goli moja. Lakini tukiangalia ule mpira waliocheza wale jamaa, sio mpira wa kusema kwamba namna gani wale hawakucheza mpira. Kama mpira waliocheza Simba, Simba ndio walicheza mpira kwa kutafuta ushindi. Bwana Mayele katizema mara mbili uge nini? Kawaida. Simba walisema kapigwa idadi pale goli mbili. Kapigwa idadi goli mbili pale. Atoki mtu pale. Atatoka mtu pale. Kaambia nyinyi tulieni. Au sio? Nyinyi tulieni. Jana ndopigwa mtu goli mbili pale, wanakuja hapa wanasema ile timu sio timu ile. Sasa nyinyi mnataka timu gani? Ile imebadilika. Sijui imebadilika. Ile sio timu ile. Sasa nyinyi mlikuwa mnataka timu gani? Ukiwauliza mlikuwa mnataka timu ipi? Hawasemi. Kila timu ikianga kifunga wanakuambia ile sio. Ile mbovu. Ile mbovu. Wao sio wanataka timu gani? Timu nzuri wanazo wao, wanazocheza wao. Bwana mzee wangu. Yeah. Za asubuhi. Bwana mzuri, nashukuru. Mimi naitwa bwana Lamboza. Ndio. Bwana nachozungumza mimi ni kitu kimoja. Mimi ni mshabiki wa Simba damu. Damu. Damu kabisa, yani nimezaliwa na Simba. Babangu mimi Simba, mamangu Simba. Babako Simba, mamangu Simba. Simba wote. Yaani wewe ila nachozungumza mimi kitu kimoja hivi. Hawa Yanga wanajitapatapa. Mimi naona sioni wanachokifanya. Au sioni mpira wao kutokana na nini? Wale wamecheza na watu ambao hamna kitu mule. Timu haina kocha. Timu yenyewe ina msiba, ina majozi. Msiba tena? Sasa pale pana nini pale? Wewe rafiki yangu ukifiwa na kaka yako ambaye ndio unamtumainia. Wewe unafikiri wewe utafanya nini? Mimi si ndio nimesema Yanga anakufa Nigeria. Anakufa wakati mtu timu haina kocha, kocha kakimbia. Sasa kuna nini mule? Lakini angalia Simba. Tumecheza na watu ambao wamewekeza
bilioni 68. Sisi tumewekeza bilioni 5. Lakini tumewadunda na amna wasiwasi wote na mpira wetu ulikuwa mzuri. Sasa nawahakikishia kitu kimoja hivi. Sisi tunaenda kumaliza huko huko kwao huko. Moroko huko tunaenda kuwapiga. Wewe. Wewe hata Mungu alai tufe. Tunaika stories sisi. Tena 3 bila. Mnampiga 3 bila hata mtetezi. Nasemaje? Kama tusiompiga 3 bila, mimi kuanzia leo hapa Ubungo usifiki tena. Ah! Hey! Bana, 3 bila zipo. Mimi natamani nikukute hapa. Na utanikuta hapa mimi nakusubiri wewe ukija mimi ndo naaga hapa. Siji. Biashara imeisha. Mtani wako anataka kuja. Haya. Umemsikia? Amesema hivi, kama hawajashinda 3 bila ugenini dhidi ya Wydad, yeye haji tena Ubungo. Ah, unajua mjomba, kwa watu wa kwanza kwenye kijiwe hiki chetu kutoa gadi ni watu wa Simba. Alafu nashukuru Mungu wazitekelezaje. Shona vizuri. Na nukuu maneno yangu kwanza. Yule pale Nasoro Ganga Bigo alimaarufu dokta. Eh. Alisema atatoka hapa mpaka kibao. Hmm. Shona vizuri. Kwa mguu. Akausha maneno yake. Akasema jamani, mimi mbovu wa miguu, nyamaze hivyo, alienda hapo. Hebu toka huko, alienda hapo. Akausha maneno yake. Safari ya pili akaja akasema natoka hapa mpaka Mlandizi. Shona vizuri. Watu akamfuata na nasibu shahidi akaja akamfuata hapa. Akasema mbovu wa miguu. Mbovu wa miguu. Sasa wanatoa kauli afu wazitekeleze. Kwa hadi zao tuchezwa, unajua sometime. Chizi wa akili sio mpaka umuone anaokota makopo. Hata mtu mzima akiwa anatembea bana anaongea peke yake vile vile, chizi ni matai ndo kama hao. Ahadi zao kumbe huwa hazitimii bwana. Dokta kumbe bwana ahadi zako bwana huwa hazitimii. Dokta, sasa tunakubaliana kwamba Yanga tayari ameenda nusu finali. Yanga hajaenda nusu finali. Na yuko ni walikosema mimi nimekwenda na nimefika na nimerudi. Wewe ahadi nimetimiza, sema hawajaelewa. Ahadi nimetimiza, nimeenda mimi nimerudi bwana Mr. Jagamba. Shahidi nani? Shahidi. Wao walikataa kule, naambia atendeni wewe, sisi atendi. Ndugu zangu hapa wengi walinileta mpaka kibani. Kaambia jamani, mimi nipo hapa kibao container. Umeona bwana, naangalia watu wa Yanga, labda nimeenda na nimerudi. Bwana dokta, Yanga ndo kashaingia nusu finali. Yanga hajaingia nusu finali, mimi nakwambia. Kama Yanga wao wameshinda ugenini kule, na hapa Rivers atakosaje kushinda? Yanga hajaingia, bado hajaingia nusu finali. Mpaka mechi malizike hapa ndio uweze kusema ameingia. Hao wanajiingiza lakini hawajaingia. Bwana, Yanga wanajiingiza nusu finali lakini hawajaingia bado. Mzee wangu, si umesikia? Lakini nyie ndio mnaojipeleka nusu finali, kumbe nyie bado. Huyu mganga Digo nadhani alikuwa kalala tena. Sasa Yanga anasubiri nini? Shampija kule goli mbili. Hapa mimi nakija kutafuta goli moja mapema asubuhi. Mapema. Kazi wanayo wao. Waende na kapo la magoli, hao wamelala. Wanaaminisha ujinga na ule mwenzao Panyarodi anatafuta washabiki. Timu ya kwanza kuzunguluka duniani kutafuta washabiki ni Simba, tafuta na Kigoma na ibi yatu simu. Hawa ni wezi hawa. Bwana. Mzee wangu habari. Bwana poa. Wema kabisa. Wema. Umewasikiliza wadau? Nimewasikiliza na mimi huwa siongei sana. Ila nataka niwakumbushe hawa watoto. Mimi nawaita watoto hawa. Ndio. Hawa watoto wamesahau kwamba sisi Simba ndio mabingwa wa kuwatoa mabingwa watetezi. Ninyi ndio mabingwa wa kuwatoa mabingwa. Wa kuwatoa mabingwa watetezi. Yaani akawaulize Zamalek, akawaulize Ahali, alafu na hawa Wydad wanajua, ndio maana juzi wameanza kufanya fujo hapa hapa uwanjani. Na mimi nakwambia hivi, Jumamosi ndio mwisho wao. Sisi tunaingia nusu finali. Jumamosi nakwambia Simba tunaingia nusu finali. Hao Yanga kama wataenda wanajua, kama wameshajipeleka wao wajipeleke, wanajua wenyewe wamecheza na timu mbovu. Nicho kiangalia jana, mimi nilikuwa naangalia, nafikiri naangalia mpira. Kumbe nilikuwa naangalia mpira wa watu wasiojua. Yaani Yanga wenyewe hawajui na wale waliocheza nao hawajui na zile timu zingine shiriki nazo. Ndio maana wanacheza shirikisho, maana wameshirikishwa tu. Lakini wanacheza ligi ya mabingwa. Ndio. Umesikia? Ligi ya mabingwa. Kwa hiyo mimi nakwambia Jumapili usije. Jumatatu njoo na wao watakuwa wameshacheza. Wao watakuwa wametolewa, sisi tutakuwa tunacheza finali. Nitakapokuja hapa Jumatatu nimeambiwa kwamba Yanga watakuwa wametolewa, Simba yuko nusu finali. Nani anabisha? Na nabisha. Eh? Wewe unabisha? Wewe unabisha? Mimi nabisha. Yaani hilo kajifurahisha tu katika nafsi yake, lakini kwa kuzunguka kwa nyuma anajua kama wao washatolewa. Si chini ya goli 5. Kama Simba hajafungwa sio chini ya goli 5. Mimi najirusha katika daraja la kijazi lile pale. Hiyo hadi nyingine. Unajua unapokuwa na mwalimu anapokuwa darasani, anajua wanafunzi wake wanaofanya vizuri ni wangapi, mataila wangapi, machizo wangapi. Sana vizuri. Sasa kikundi hicho unachoona hichi, wenyewe tunajijua wenyewe hapa. Watu wazima wako wapi? Mataila wako wapi? Watu wazizi wako wapi? Tunawajua wenyewe hapa. Sana vizuri. Kwa hiyo siri ya kambi
mwachie meja mwenyewe anayejua. Sasa hiyo meja ndio nataka nimuize. Anabisha Simba anaingia nusu finali, Yanga anatoka anabisha. Ndugu yangu na dukuma ni wako tena, nakwambia hivi, siri ya kambe anajua meja mwenyewe, usioji sana, utapasuka ndugu yangu hapo. Eh bwana, kutoka hapa Ubungo Maji. Mimi wadau wa hapa bwana huwa wananifurahisha sana kwa sababu maoni yao. Maoni ya wadau wa Ubungo Maji huwa hayapatikani kokote kule. Kama ulivyowasikia, kuna ambao wanakuambia Simba anaingia nusu finali, Yanga atabaki huku kwa robo finali, na kuna wengine wanakuambia kwamba kule Simba akienda Morocco, waende na kapu la magoli kwa sababu kule watafunga goli nyingi sana. Lakini wao Simba wanasema ya kwamba wao ni wataalamu wa kuwatoa mabingwa watetezi wa hapa Afrika 2023. Wamefanya hivyo kwa Zamalek, lakini wanaamini kabisa kwamba Wydad anaenda kufa Morocco.